Nani amewacha tena ajue tuwazi. Baba pole. Oh! Nani tena matizo na kama kaangusha boksa yangu chini? Baba pole. Ah, watoto. D13 of quarantine, kumbe ni mtoto amefunga hapa. Tunakaa bila maji kwa ploti. Ya wajameni. Baba pole. Ah! Nani tena amekojoa juu ya sink? Amjui difference ya boli ya choo na sink? Odis! Mama pole. Hey! Nani amepanga vyombo kwa choo? Mpaka juu sio tuza cha mama na tumama kwa choo? Odis! Hello. Hello, mwalimu. Mwalimu, madam Nyakio. Nakipole sana nilikuwa na kusumbua na hata sina nguvu ya kuongea. Hey. Watoto aki. You're precious people. Hata ile kitu nilikuwa nimebakisha ile nasema tuition ya Saturday. Hata ndalipo 40-40 hata wacha hiyo mbao. Kuja tu hawa watoto huko kwa hiyo tuition kwako. Hata kama unataka niwavalishe paper bag kutoka juu mpaka chini, nitawavalisha wakuja haki. Hata siwezi funga nyumba, wamehack everything, wame... Mwalimu. Sikia, wako mimi. Energy Radio.